Naitwa Pauline Karimu. Nafanya biashara ya handwear. Bwanangu ndiye alianzia handwear huku Runyenjes. Mi nika join 2015. Area hii kuna mafundi wengi sana wa kutengeneza vitu kama milango na kuna watu wengi sana wenye wanajenga nyumba. Tukaona tufili hiyo gap na handwear hazikuwa mingi hapa. Watu wa area wanatujua, ni customers pia. Kwenye tumeweka handwear yetu ni center ya town. So, ukitoka juu, hii ndio center. Ukitoka pande ya chini, center ni hapa. Mtu anakuja ananunua kitu, tena anakuambia nikopeshe kilo moja ya misumari. Anaenda anapotea. Ama mwingine unampelekea vitu, anasema atakuwekea pesa. Unampigia simu, achukui. Next time ukimpata, atasema ana pesa. So, mi niliona, mtu akikuja, anakuja na cash. Kwenye tunapeleka vitu na gari, njia zinakuwa mbaya. So, ukipelekea mtu maybe kukinyesha, simiti inanyeshewa, mtu anaenda anakataa hiyo simiti, utarudishiwa. Gharama ni kwako. Kama hakunyeshi, unapeleka vitu saa hiyo. In the next 5 years, ningependa kuona tukiwa mbele kuliko sasa. Tuanzie kuuza na wholesale. Na wakati tulikuwa tumepeleka simiti na huku Eshiara, gari yetu ikashikwa juu haikuwa na distribution permit. So, tukawaambia, ndio walitutetea sasa. Wanatusaidia sana kuhusu hii mambo ya licenses. Unajua kanjo wakikuja, wanaangalia kazi yako. So, watakuhesabia kila kitu. Inakuwa juu, unapeleka complaints kwao, wanakutetea. Unapunguziwa license. Ningependa kama sasa watusaidie kumarket vitu zetu.